niwaombe TARI, niombe wenzangu katika sekretarieti ya mkoa na halmashauri, tuendelee kutoa elimu, watu wafahamu haya, hata ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa basi wayaone, waone vijana watumie kilimo hiki kuendesha maisha yao, walio katika shughuli nyingine wawe na kipato cha ziada kutokana na kilimo, na wanaotegemea kupumzika baadaye basi na wenyewe ingie kwenye kilimo, kilimo kiwe cha watu wote, vijana walio makazini na wastaafu na wengine. Tusipojitokeza kuchukua fursa hizi, katiba ya nchi yetu inaruhusu raia wa Tanzania kuishi eneo lolote lile ili mradi afuate sheria. Tutapata Watanzania wengine wataingia mkoa wa Pwani, watalima miwa, watalima miogo, alafu tabaki na lamika. Fursa ni hii. Niombe wataalamu wetu tuwasaidie watu hawa. Research, utafiti, madhumuni yake ni kutoa jibu. Wametupa majibu. Na ili utafiti uwe na tija, lazima tujiulize shilingi moja iliyotumika katika utafiti imeleta impact, athari chanya kwa watu wetu kiasi gani. Kama umefanya utafiti wa milioni 100, 200, 300, alafu impact yake kule ni milioni 50, it's just wasted of resources. Si ndio? Kama umetumia milioni 50, tuone impact kule imekuwa milioni 200 mpaka 500, bilioni 1. Huo ndio utafiti wa maana. Matumizi ya matokeo ya utafiti. Tunaamini katika utafiti. Tuna mbegu nyingi. Mnafanya TARI kazi nzuri sana kusaidia nchi yetu. Miwa iko hapa Pwani, Bagamoyo, iko Kagera, iko Morogoro na sehemu nyingine. Lakini na mimi naomba, kwa sababu si dhambi na mnaruhusiwa kufanya utafiti wa mazao mengine, mfanye na utafiti kwa mazao ambayo yatatumika katika mkoa wa Pwani. Hiyo ndio hata wananchi wataona faida yake. Sawa, kuna miwa, viazi, tuangalie kama kuna maeneo mengine ili tuweze kufanya kilimo kiwe ni kilimo chenye tija. Baada ya kusema hayo, niwahakikishie tu kwamba serikali itaendelea kuboresha sera za kilimo. Serikali itaendelea kufanya jukumu lake kwa kuhakikisha kwamba watafiti wanapata utaalamu mzuri, kuweka mazingira bora kabisa. Lakini lazima tuseme, serikali ni moja. Watafiti mnafanya kazi yenu, wataalamu wa kilimo wanafanya kazi yao, na wenye jukumu la kutafuta masoko ya mazao lazima kufanya majukumu yao. Bila hivyo wananchi hawezi kuona faida ya sababu. Kama unaongeza uzalishaji, haiwezekani kwa ajili ya kula tu na familia yako nyumbani. Lazima kilimo hiki kiwe cha tija, kiwe kilimo biashara. Kilimo cha kisasa kina gharama. Lazima anayefanya kilimo hiki aweze kujua kwamba ataweza kupata masoko na kurudisha gharama alizozitumia katika kilimo chenyewe. Maelekezo ambayo naamini taasisi imeyasikia na sisi wengine wasaidizi wako tumeyasikia, na ninakuahidi tutayafanyia kazi. Maelekezo mengi yalikuwa ni kwa faida ya taasisi, lakini pia kwa sekta ya kilimo kwa ujumla. Mheshimiwa pia ametoa maelekezo ya kufanyiwa kazi. Naomba wale wote ambao maelekezo haya yameelekezwa kwao waende kutafakari na kuchukua yale ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuasa. Labda kwa wale ambao taarifa zilikuwa hazijawafikia vizuri, hapa tunaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa mpya, Mheshimiwa Abubakar Kunenge, ambaye amechukua nafasi ya Mheshimiwa Everest Ndikilo ambaye amestaafu kazi. Naomba tumshangilie sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.